na nitaongea kwa Kiswahili kwa sababu nataka wengine pia wasikie wakiwa ngapo zote za Kenya. Mungu ametujalia leo. Tumekuja Kianyaga. When we are celebrating 1 year since His Excellency the President William Ruto. Na sisi wengine wote na pia makamu wake. Wakati Mungu alitujalia na tukapata uongozi. First of all, nataka nishukuru wa Kenya wote kwa kutupea nafasi tukiongozwa na rais wetu. And our president, wakati tulienda kwa uchaguzi, our country Kenya was tested in all ways. Kenya as a state was tested. Kenya as a republic was tested. Na pia rais wetu, after uchaguzi, Kenya got tested in terms of our rule of law. Na pia kwa maneno yetu yote ya democracy. Na mimi naona Kenya yetu imeenda mbele sana. But it is an ISO. When you are celebrating 1 year, since Wakenya wote walienda kwa uchaguzi, bado kuna watu wako na doto ya kupeleka demokrasi yetu kopo kopo. We are here to celebrate our democracy, and you are not going to allow anyone, including the opposition, kuhujumu demokrasi ya Kenya. Na ndio maana tukiwa hapa, mimi naona it's a contradiction of facts that we are here in Kianyaga to celebrate 1 year since our president got elected. Na kuna watu pia Nairobi wanaongea maneno pia ya uchaguzi siku ya leo. Na ndio maana mimi nikiangalia hata hiyo mazungumzo iko Nairobi, mimi naona tuachane nayo, tuendelee na kazi. Ya pili, mheshimiwa wetu rais, mimi nataka niseme we are here to celebrate many things. Rais wetu kwa hiyo mwaka mmoja umefanya mengi. Jambo ya kwanza, as we celebrate 1 year, we celebrate the hustlers fund. Yenye wa Kenya wanaenda, wanakopa pesa. As we celebrate 1 year, we are here to celebrate that Your Excellency, you have doubled the allocation for higher education loans board up to 30 billion. As we are celebrating 1 year, we are celebrating the reduction of the prices of fertilizer from 7,000 to 2,500. As we celebrate 1 year, we are celebrating the reduction of the prices of gas. Ambayo rais wetu amepunguza. As we celebrate 1 year, we are here to celebrate the fact that rais wetu amesema ile register ya wakogwe wetu, wazazi wetu, over 70 years and above, na pia wale wengine severely disabled, amesema as we celebrate 1 year, we open the register, mwenye hajawekwa register, na amefika miaka 70 awekwe kwa register.